插着你微笑。Kuhusisha tela na gari aina ya Scania T759 ACM ambao tela yake hiyo ni T695 EDZ. Gari hii ilikuwa imebeba mbao ikitokea Ndewa kuelekea Dar es Salaam. Gari hii wakati inapanda mlima huu wa Kibena ilikata kwenye upande wa hosi, na hosi ile ikaanza kurudi tela ikaanza kurudi nyuma, na nyuma yake kulikuwa na ajali ambayo ina namba za usajili KMC 438 DXD. Bajaji hii ilikuwa ina baadhi ya abiria ndani yake pamoja na dereva. Baada ya kuona kwamba hiyo tela inaanza kurudi nyuma, abiria mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Isa Dauta Kuevuka, huyu ana miaka 33, ni Mngoni mkazi wa Songea, aliruka kwenye bajaji. Lakini kwa bahati mbaya, wakati ile tela ikiwa inarudi nyuma kule alikoangukia, na ndipo inaenda kumkanyaga na amepoteza maisha hapo. Mwili wa marehemu tayari umeshautoa eneo la tukio na tumepeleka hospitali, lakini abiria wengine wote waliobakia kwenye bajaji wao wako salama na wala ile bajaji haikugonga. Kwa chanzo cha tukio hili, kubwa kwanza ni kukatika kwenye eneo ile ya tela ambayo inaungana na hosi kwa ajili ya kuvuka hiyo tela. Lakini Scania hii ilikuwa ina mzigo tani 51, kwa maana tela ilikuwa na tani 21 na zile tani zingine 34 zilikuwa ziko kwenye hosi. Lakini kimsingi tunaendelea tunashirikiana na watu wa fire kuhakikisha kwamba njia inapitika, kwa maana kulitoa hili tela ili baadaye masuala mengine yaweze kuendelea. Lakini hatua za kisheria tutazichukua kwa dereva ambaye amehusika kwenye ajali hii, ambaye anafahamika kwa jina la Adam Joseph Mwinami. Huyu ana miaka 30, ni Mbena, mkazi wa hapa hapa eneo la Kibena. Kwa hiyo jeshi la polisi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba njia hii inapitika na hali ya usalama inarudi kwa kawaida.